tunapoenda kuifungua hafla kama hii na sherehe kama hii. Ya Allah, tunakuomba uwe pamoja nasi, utuongoze, utushikilie mkono. Ewe Allah, uwe ni mwenye kutufikisha katika malengo yaliyokusudiwa katika hafla kama hii. Tunakuomba ya Allah, chuo kama hiki tulioko mbele yake, chuo cha Zitek University, ewe Mwenyezi Mungu, uweze kwenda kukifanya kwamba ni mwangaza katika mji huu wetu na katika nchi nzima na dunia nzima kwa ujumla. Tunaomba ya Allah juu ya viongozi wake, chairman na chancellor wake na vice chancellor, wahadhiri na wahudumu wote ambao wao ndio wanafanikisha ufanisi wa chuo kama hiki. Ya Allah, uweze kuwa pamoja na wao wakati wowote wanapotekeleza majukumu yao ya kijamii na hata ya kibinafsi. Ya Allah, wewe tu ndio tunakuomba na wewe ndio tunakuhitaji katika usaidizi wetu. Ya Allah, tunakuomba haya kwa majina yako matukufu, tukiamini ya kwamba wewe tu ndiye mwenye kutujibu katika maombi yetu. Amin.